kuangalia sura ya Okanga anakaa namna gani. Sura yangu ndio hii, wale mashahidi mkapa. Na wale maskari pia mkapa, sura yangu ndio hii. Angalieni mzuri sana. Ni kama mmeniona. Na msipo niona hapa mridhike, ingie kwa YouTube. Mutembe TV, White Media, Bunge Jakaranda, Nuru Okanga KE. Niko everywhere. Niko everywhere. Na mimi kama jeshi ya baba, naambia Ruto awaongeze mishahara. Number two, ni jambo la aibu sana. Jana nimekuwa pale police post. Nimehurumia maaskari wanapepeta jiko bwana. Hiyo ni makosa kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Na hiyo ni aibu kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Ofisa mzima anahakisha jiko. Anamwaga mafuta kwa jivu, anahakisha kibiriti, anaingiza ndani, anaanza kupepeta. Amen. Tafadhali Ruto, hata mimi sipepeti jiko. Mimi niko na jikoko. Nikufanya tu tap maisha mbele. Ruto tafadhali hakikisha hao maaskari wamepata magas. Hakikisha maaskari kunguni haziwaumi. Na hao maaskari wetu wanasumamanga kwa barabara traffic, wapewa bunduki. Kwa sababu hao vijana wanakumbana na mambo ingine ya ajabu. Jambazi ameiba mdolongo, anakuja highway amemimina gari. Huyu askari hana bunduki. Si askari jambazi atampiga tu risasi. Ruto tengeneza bunduki, pewa wa vijana wanasimama kwa barabara traffic. Na mimi napenda maaskari. Hii ndio mnanichukia tu. Si ninawatetea maaskari. Mimi nataka maaskari wakuwe nyuma yangu. Kwa sababu nasukuma Ruto afanye ile aliwaahidi. Alisema atawaongeza mshahara. Mumeongezwa ngapi? Wale maaskari waka hapa wabebe mkono juu. Hawawezi beba mkono juu, wametumwa. Na tunajua muko. Na tunawaheshimu. Nyinyi ni government. Na wewe uka hapa kunichunguza, ukitoka hapo naenda kupepeta jiko. Na mimi nataka nikutetee, ubaiwe gas. Ubaiwe kitanda mzuri. Ubaiwe mattress mzuri. Niliingia kwa nyumba ya askari mwingine, akanionyesha ile kitanda analalia bwana. Ruto hakikisha kila county 47 mattresses zimetambaa kwa hiyo askari. Bwana, hata blanketi askari meraruka bwana. Ni makosa sana askari, kumbe wanapitia shida na hawawezi ongea. Tunaongea ile kitu watu wetu wanapitia. Vijana wetu wale wa Baringo askari wasaidike. Na mimi nataka nieleze bwana Ruto, kwa sababu wewe uko na hawa maaskari na uliwaambia wafanye kazi, na wewe pia jaribu kata mshahara yako nusu. Mshahara yako ni 2.5 million. Chukua 1.5, ongeza kwa kila mmoja. Ama wewe mwenyewe kule mshahara 1500, hawa kule 2.5. Ongeza hawa watu pesa. Kwa sababu si wewe ni mungwani. Ruto si ni mungwani. Na sasa ukiwa mungwana, tunaongeza watu pesa wewe. Jua maskari ndio wanakuchunga. Hawa maskari ndio unaambianga wapange matia gasi hapa. Tafadhali. Kwa hivyo mimi nikimalizia, nataka nishauri wanaazimio, vijana, wamama, wazee, watoto, vyama zote ziko ndani ya azimio. Safari hii ni safari ya kuhakikisha ya kwamba nchi yetu ya Kenya tupate uhuru wa kujieleza. Tumeona juzi Fred Matiang'i aliarestiwa, alafu anakuja kusema ati ni porojo ya azimio. Mimi nataka niambia government kama ni porojo ya azimio, kwa sababu mliona aibu, Kenya mzima imeona. Kama ni porojo, endeni mshtaki mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mimi naambia Ruto, kama wewe president wa taifa unasema ya kwamba ulichaguliwa na wananchi, na watu wa Sendro, tukianza na Martha Koome, alisema wewe ni kiongozi kutoka kwa Mungu. Na mtoto kutoka kwa Mungu ama kiongozi kutoka kwa Mungu huwa hangaiki. Kwa sababu wewe piga magoti, omba pesa itoke juu ikianguka chini.
Naambia Ruto, kama wewe ni president mzuri ama unajiamini, unajiamini, shika Raila Amolo Odinga, weka ndani. Na hizi vita sio za Raila Amolo Odinga, hizi vita ni za wananchi. Wananchi wana demand kura milioni 8.